Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu unaendelea salama hapo ulipo mwanamke. Karibu sana tena katika mafundisho haya ambayo ni special kwa ajili yako wewe ukiwa na ndugu, jamaa, rafiki pia ambaye ni mwanamke. Especially yule ambaye yuko kwenye ndoa, hata yule ambaye anatarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia kuna mabinti. Pia unaweza kushare link hii kwa namna yote ile na Mungu atakubariki zaidi. Kabla sijaenda kuanza nitaomba. Bwana Yesu, ninasema asante kwa wema na fadhili zako na pendo lako na nguvu zako. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Asante kwa nafasi uliyotupatia. Ninaomba Bwana, nitakachoenda kunena nisinene yaliyo mashauri yangu, bali yatokayo kwako. Bwana, fungua fahamu zetu, masikio yetu, tutakase kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba tena kushukuru. Amen. Basi nipende kukaribisha tena kwa namna nyingine. Wewe mwanamke, na Mungu akubariki sana sana sana. Kwa hiyo pia na wewe chukua jukumu la kuwakaribisha pia na wengine, kuwasukumia link pamoja na wao waweze kusikiliza, waweze pia kujifunza. Leo tutaenda kujifunza kitu kimoja. Nasema kwamba usiwe kama mke wa Ayubu. Usiwe kama mke wa Ayubu. Unajua Biblia iliandikwa kwamba kuna vitu ambavyo sisi tunapaswa kuiga. Lakini pia vitu vingine ambavyo viliandikwa humo tunapaswa tusiige. Viliandikwa kwa ajili ya sisi kujifunza. Kwa neno la Mungu, neno pekee ndio dira yako wewe. Neno la Mungu ndio dira yako. Kwa hiyo kama kuna makosa uliyafanya, wapo pia ambao walishawahi kufanya makosa. Sasa tunajifunza nini? Tunajifunza nini kupitia hayo makosa, na ukisoma neno la Mungu linatuambia nini? Kwa hiyo tutaenda kwanza na kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 2 na ule mstari wa 9. Ninajua asilimia kubwa hapa tunajua kisa cha Ayubu, majaribu aliyoyapata. Sasa mke wa Ayubu alihusika vipi? Ukisoma Ayubu 2:4-9 anasema, ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe." Sasa tunaona hapa ni kwa namna gani ambavyo Ayubu alipitia katika majaribu. Mke wa Ayubu, nafasi aliyosimama. Sasa wewe mwanamke ambaye uko hapa, je, unasimama katika nafasi gani? Je, unasimama kama mwanamke mpumbavu au unasimama kama mwanamke mwenye hekima? Tunaona hapa mke wa Ayubu anamwambia jambo la kwanza, je, utashikamana na utimilifu wako hata lini? Ukisoma huku 2:1 na ule mstari wa 2 huku juu tunaona jinsi gani ambavyo Mungu alimsifia Ayubu. Anamwambia shetani, "Je, umemwona Ayubu mtumishi wangu?" Na Mungu akakiri kwamba katika wanadamu wote walioko katika nchi hakuna mwanadamu aliye mtimilifu na mkamilifu kama Ayubu. Kwa hiyo tunajua ni jinsi gani ambavyo Ayubu alikuwa mtimilifu mbele za Bwana. Sasa alipokutana na hiyo changamoto, mke wake anamwambia, "Je, utashikamana na utimilifu wako hata lini?" Sasa wewe mwanamke ambaye Mungu amekuweka kuwa msaidizi kwa huyo mwanaume, kwa huyo mume uliye naye, je, unasimama katika nafasi gani? Huyu mke wa Ayubu naweza kusema kwamba hapa alisimama kama mwanamke mpumbavu. Anasema utashikamana na utimilifu wako hata lini? Kuna wanawake wengi sasa wanatamani kupata wanaume ambao wako na utimilifu, hapo na ukamilifu mbele za Mungu. Lakini tunaona kabisa kwamba huyu mke wa Ayubu alikuwa ni yule mke ambaye wakati wa shida basi anamwacha mumewe ndiye ahangaike na hizo shida, lakini wakati wa raha wawe pamoja. Je, wewe ni mwanamke gani? Ni mwanamke uliye wakati wa shida zikitokea na mume wako na majaribu, je, unasimama katika nafasi gani? Kwa sababu wewe mwanamke pia ni mshauri mkubwa. Unajua Mungu alituweka wanawake kuwa wasaidizi. Sio tu msaidie kwa habari ya kazi za nyumbani, hapana. Sio tu msaidie kwa njia ya maombi, hapana. Hata katika ushauri pia unahitaji kumshauri. Sasa unamshauri nini? Sasa hapa tunaona anamwambia utashikamana na utimilifu wako hata lini? Anamwambia tena kwamba umkufuru Mungu wako ukafe. Yaani anatoa ushauri kwamba umkufuru Mungu wako, kwamba umtukane Mungu wako, uachane na huyo Mungu wako ukafe. Sasa imagine mwanamke unamwambia hivyo mmeo. Okay, inaweza isiwe let's say majaribu yasiwe kama yaliyompata Ayubu kwa namna tu majukumu ya nyumbani yanayotokea, vitu vinavyotokea nyumbani vya kawaida. Je, wewe unamshauri nini mmeo?
unaongea nini na mumeo, una react vipi. Tunaona hii reaction hapa inaonekana kwamba mke wa Ayubu sasa pengine alichoka, anaamua kumwambia sasa kama ni Mungu ndiye amekufanyia hivyo basi mkufuru Mungu wako na ukafa. Sasa tunaona imagine Ayubu anamkufuru Mungu na anakufa, manake mwisho wake ungekuwa ni mwisho mbaya. Sasa kumekuwa na wanawake wengi ambao wanakuwa kwenye somo la nyuma hapo nimezungumza ni jinsi gani wanawake waongeaji. Sasa mwanamke muongeaji pia hata katika ushauri. Huwezi kumshauri pia mume wako jambo zuri. Vitu kama hivi vinatokea. Umshauri mume wako jambo zuri, wewe ni muongeaji, wewe ni mbea. Kwa lazima kuna mambo mabaya hapo utamshauri. Kwa wewe umewekwa pale kwa namna yoyote ile, lazima utumike kumsaidia mumeo. Lakini pia hata katika ushauri hakikisha unamshauri mumeo jambo ambalo yes, hapo baadaye tena watasema kweli mke wangu ninakushukuru kwa huo ushauri ambao ulinipatia hapo awali. Nikutolee mfano hapa. Nakumbuka kuna wakati fulani kuna jambo ni dogo tu ambalo mume wangu aliniomba ushauri. Akaniambia kwamba mke wangu kuna kitu hiki hapa naomba unisaidie, ushauri wako tu. Nifanyaje? Nikamwambia hicho achana nacho. Ilitoa tu ushauri huo, nikafikiria nikamwambia tu okay, iko achana nacho. Kwa hiyo baada ya siku kadhaa kama 3 hivi kama 4 nikashangaa nakuja akaniambia mke wangu kwa kweli ninakushukuru kwa kuwa ulinishauri kitu ambacho nashukuru Mungu pia mimi ambaye nilifanyia ushauri hicho kitu. Kwa hiyo kwa wakati ule nikafurahi, nikasema wow, kumbe kile kitu ambacho nilikuwa nimekiongelea kilileta faida. Kwa hiyo nikafurahi kwa namna ambayo nilikuwa nimemshauri kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nimemshauri kilikuwa ni kitu kizuri. Sasa nikwambie kitu kimoja kwamba mwanamke, Mungu amekupa jicho la ziada, amekupa pia akili ya ziada. Unajua kuna wakati fulani hata mume akija kuomba ushauri kwamba ili jambo tulifanye au tusilifanye, yani kuna ile tu alarm ambayo hata moyoni mwako inalia kwamba hichi kitu achane ninacho, ni kwamba hichi kitu kiache. Lakini kama kuna kitu labda amekileta ni jambo zuri, unasema yes, unapata amani kabisa mwanamke kwamba hiki kitu mume wangu tukifanye au hiki kitu tusikifanye. Kwa hiyo pia uwe makini na ile alarm au alert, yani kama kitu fulani hivi ambacho kama kile cha ziada unakuwa unakipata kwamba sasa hapa alarm nyekundu imelia kwa hichi kitu mume wangu tukiache. Hapa Mungu kuna kitu kinatokea tukifanye. Kwa hiyo pia mwanamke inabidi uwe makini katika hilo. Imagine sasa mwanamke wewe ndo unakuwa wa kwanza kutoa ushauri. Mume wangu ujauzito hapana mimi siutaki tutoe. Hiyo dhambi ya uaji unakuwa umeianzisha wewe. Unaambia mume wangu huyu mtoto anaumwa, twende tukatumie madawa, twende kwa waganga au tumite mganga aje kumwagua huyu mtoto. Sasa tunaona Ayubu alichomjibu mkewe hapa, alimwambia kwamba lakini yeye akamwambia wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Kwa hiyo lazima mwanamke utambue kwamba kumbe kuna wakati mema yanapokuja Mungu ameyaruhusu. Kuna wakati mabaya atakuja Mungu anayaruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Mambo mengine yanapotokea Mungu anataka hapo kujitolea utukufu. Sasa hili lilikuwa ni jaribu. Imagine Ayubu angeamua kumtii mke wake kwamba okay sasa amwache Mungu amkufuru Mungu, bila shaka mwisho wa Ayubu ungekuwa ni mbaya. Asingetubu, mwisho wa Ayubu ungekuwa ni mbaya. Lakini tunaona Ayubu hakushikamana na mke wake, hakuamua kufuata ule ushauri ambao mke wake anautoa. Sasa kama wewe ni mwanamke ambaye unatoa ushauri katika ndoa yako, ushauri kwa mume wako, unamshauri nini? Na Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu huiharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa jinsi ambavyo unashauri katika ndoa yako, kwa jinsi ambavyo unakuwa ni mwanamke muongeaji wa maneno mabaya, kwa hiyo unakuta mwanamke unaiharibu nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Huyu mke wa Ayubu, kuna kitu hapa nilipata kutafakari sana. Alimshauri mume wake jambo moja la ajabu sana na ambalo halikupendeza hata machoni mwa Mungu. Kumshauri mumeo, kumwambia kwamba mkufuru Mungu wako, au tu ukiachana na hili je mambo mengine kwamba achana na hicho, achana na Mungu, tusifanye hiki na hiki, tufanye hiki na hiki. Kwa unaweza kukuta wewe mwanamke unaharibu nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Sasa tafakari katika ndoa yako. Je, unamshauri mume wako mambo mabaya au unamshauri mambo mazuri? Katika majaribu yote, katika vitu vyote ambavyo vinatokea, wewe unasimama kama
nani? Unasimama kama mwanamke mwenye hekima au unasimama kama mwanamke mpumbavu? Sasa hapo kazi ni kwako. Sasa tumemwangalia mke wa Ayubu. Nataka tuende tukamwangalia kwenye Biblia mwanamke mmoja ambaye anaitwa Abigaili. Kwa mfano tu, nimesema hapo awali kwamba Biblia iliwekwa kwamba ipo kwa ajili ya kutuongoza, kwamba hii ndio dira yetu, ndio muongozo wetu sisi. Kwa hiyo sasa tuende tukaangalie yeye Abigaili alifanya nini kwa mume wake, ambaye pia ukishika pia wewe mwanamke itakusaidia pia, kama pia ni muongeaji sana, hii pia kujifunza kwa Abigaili pia itakusaidia. Ukisema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 25. Samueli wa kwanza sura ile ya 25, nitaenda kufupisha hapa kidogo, ila historia iliyoko hapa ni kwamba Abigaili alikuwa na mume wake anaitwa Nabali, ambaye jina lake linasema, utafsiri wa jina lake ni kwamba na upumbavu wanao. Kwa hiyo jina la Nabali lenyewe, Nabali alikuwa sawasawa na jina lake. Kwa hiyo pia wazazi wanapowapa watoto wao majina waangalie ni majina gani ya kuwapa watoto wao. Unajua kuna wakati fulani nilikuwa nasikiza ushuhuda fulani, shetani anasema kwamba tuwafanye watu waishi kwa namna ya majina yao. Yaani jinsi mtu jina lake lilivyo, naye aishi vile vile kutokana na jina lake. Sasa mzazi unaweza kaa unampa mtoto wako jina tabu, masumbuko, shida, matatizo, unampa hiyo mtoto. Kwa ukijua ukimpa mtoto jina la namna hiyo, pia unamsababishia mtoto wako hatari. Kwa hiyo pia wazazi wawe na namna nzuri ya kuwapa watoto wa majina. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Daudi alikutana na hawa vijana wa Nabali na aliwastahi, aliwatendea mema, wala hawakupotewa na mifugo yao, wala hawakupata na madhara yote wala kitu chochote wakati walipofuatana nao. Sasa tunaona kitu ambacho kilitokea hapa. Twende tukaangalia. Nitaanzia na ule mstari wa 3, nitakuwa na lukaluka. Mstari wa 3 nasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbali ya karibu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni muende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya ya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Sasa Nabali kitu ambacho alichoweza kuwajibu sasa, akajibu kwamba huyu Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Kwa hiyo Nabali alikataa kata kuwapa chakula, alikataa kuwapa maji. Kwa ufupi ni kwamba alikataa kumpa Daudi pamoja na jeshi lake lote vyakula. Na wakati huo mkewe Abigaili hakuwepo. Tunaenda mstari wa 14. Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari ya Abigaili mkewe Nabali kusema, tazama Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara sisi, wala hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwa mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Kwa hiyo hata aliyekuwa mtumwa wa Nabali pia anajua kabisa kwamba bwana wao ni mtu asiyefaa.
Lakini mkewe alipopashwa hizi habari, tunaona kuna kitu sasa mkewe Nabali alichoamua kufanya sasa kwa haraka zaidi, kwa sababu Daudi alichokuwa amekusudia ni kuangamiza yeye pamoja na familia yake, kumwangamiza Nabali pamoja na kila kitu kilichopo pamoja na kila kitu cha Nabali. Sasa 18 anasema ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo 5 waliofanywa tayari. Kwa hiyo sasa Abigaili kama mke alichoamua kufanya, akachukua kila kitu ambacho kilichokuepo kwa ajili ya kwenda kumlaki Mfalme Daudi na kwenda kumpelekea chakula. Sasa Abigaili akakutana na Mfalme Daudi. Sasa ukisoma 23 anasema ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Kwa hiyo wakati ule Daudi alipotuma watu wake kwenda kwa Nabali, Abigaili hakuwepo. Lakini Abigaili alipopewa hiyo nafasi, alipoambiwa nini alichokifanya mumewe, yeye akaamua kuchukua ule uovu wa mume wake kuwa kama ndio wa kwake. Sasa anaendelea hapa kwa kusema kwamba, nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali na upumbavu wanao. Kwa hiyo mkewe alijua kwamba mume wangu hapa yuko hivi na hivi na hivi, kwa hichi alichotenda ni cha upumbavu. Yeye kama mwanamke asimame kwa nafasi gani? Sasa wewe pia mwanamke unamjua mume wako jinsi alivyo. Kwa vyovyote vile wewe unajua nafasi ambayo unajua ukisimama katika hii nafasi hautaiharibu ndoa yako. Ukisimama katika hiyo nafasi utamjenga pia mume wako, kwa sababu kwa tabia njema pia ulionayo mwanaume mwingine anaweza akarekebika kwa hiyo tabia njema. Lakini pia ukiwa na tabia mbaya ndio utakuta mwanaume tena anakuambia sasa unasali nini? Kwa sababu anaona hawezi hata kuiga kile ambacho wewe unafanya. Sasa ukisema 28 anasema, na kuomba ulisamee kosa la mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu amevipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zote. Kwa hiyo Abigaili aliamua kusimama kama mwanamke mwenye hekima. Ule uovu wa mume wake akaubeba naye pia. Sasa ukisoma 32 anasema, naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki, na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikuzuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani, kwea nyumbani kwako. Tazama, nimesikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Kwa hiyo Mfalme Daudi alimkubali Abigaili kwa sababu Abigaili alitenda kwa busara. Sasa nataka hapa tukaone jambo ambalo Abigaili alilifanya ambalo wanawake wengi sana wanashindwa kufanya. Anasema, kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake kama karamu ya kifalme, na moyo wake huo Nabali akafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa hata kulipopambazuka. Sasa nimezungumza kwamba ukiwa muongeaji hakika utakuwa mwepesi sana kutokuongea hata maneno mazuri kwa mume wako, lakini pia kuwa mbea, lakini pia lazima mwanamke muongeaji awe na lugha ya matusi. Sasa hapa kuna kitu ambacho Abigaili alikifanya. Alipotoka na kwenda kukuta kwamba mume wake amefanya karamu, aliamua kutulia na kumwacha. Hakuamua kuongea. Kwa umeona faida ya kuwa mwanamke mtulivu ni kwamba moyo wako pia unakuwa hauna jazba, kwamba moyo wako hauna ile taharuki kwamba kwa nini amefanya hiki, kwa nini amefanya hiki, nitaenda kumwambia hivi. Hapana. Tunaona kabisa kwamba mke wa Nabali alitulia, Abigaili alitulia, akamwacha mpaka kulipopambazuka. Ikawa asubuhi divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukawa ndani yake, akawa kama jiwe. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa.
Mwanzoni tunaona kabisa kwamba Daudi ndio alikusudia kufanya mabaya, kumuua nani? Kumuua Nabali. Lakini kwa kile ambacho mkewe Nabali alikifanya, Mungu akampiga mwenyewe Nabali kwa sababu moyo wake pia haukufaa, kwa sababu pia Nabali alikuwa ni mtu asiyefaa. Kwa hiyo na Daudi alipopata kujua hilo, alisema na ahimidiwe Bwana, kwa sababu Bwana ndiye amelipiza kisasi kwa Nabali, kwamba Mungu ndiye ameamua sasa lile jambo la Daudi kwenda kumuua Nabali. Mungu ameamua sasa ampige Nabali mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akaona amzuie Daudi asije akamwaga damu kwa namna hiyo. Lakini ukiendelea kusoma hapa tena mpaka mwisho, tunaona ni jinsi gani sasa ambavyo Abigaili akapata neema na akawa mke wa Daudi, ambaye sasa Daudi akaja kuwa mfalme wa Yuda pia na mfalme wa Israeli. Kwa hiyo Abigaili akapata neema hiyo. Sasa wewe kama mwanamke muongeaji, usitegemee kuyapata mambo mema. Lazima uwe mtulivu, utayapata mambo mema. Acha kuongea sana mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kwa mke wa Ayubu. Kwa mke wa Ayubu utajifunza nini? Kwamba ukiwa muongeaji lazima utapatwa na mambo mabaya. Lakini pia huwezi ukawa mshauri mbaya wa ndoa yako, mshauri mbaya mume wako. Kwa hiyo lazima upate kujifunza kwa namna yote ile. Sasa hapa nimekutolea mfano wa Abigaili kwamba pia unaweza ukajifunza. Kama wewe sio muongeaji, utajifunza pia mambo mazuri, utajifunza pia vitu vizuri, utajifunza pia kuwa mtulivu. Na mara zote mtu ambaye ni mtulivu hawezi kuwa anaongea maneno mabaya wakati wote. Kwa hiyo sasa wewe mwanamke unajijua vizuri jinsi ulivyo. Je, umefanana na mke wa Ayubu? Nenda omba msamaha. Kama unajijua kabisa kwamba wewe umefanana kama mke wa Ayubu, omba msamaha kwa Mungu. Pia muombe msamaha mume wako kama kuna vitu ambavyo ulishauri. Lakini pia kama unajiona hauna hekima, muombe Mungu akupe hekima, Mungu akupe busara. Hivi vyote anayetoa ni Mungu. Ukijigundua kabisa moyo wako upo namna ambayo unaona kabisa hivi vitu vitanikosesha kuingia mbinguni, hakikisha unamuomba Mungu akupatie hekima, unamuomba Mungu akupatie busara. Pia kwa wanawake wengi wakuige kwenye Biblia, kuna Hana pia, kuna Dorcas pia. Kwa hiyo pia hao ni watu wa kujifunza. Basi Mungu akubariki sana wewe mwanamke. Ni matumaini yangu pia hapo kuna kitu kidogo tu ambacho umekipata, hicho kitendee kazi na Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Amen.